akuvumilia alikuwa anataka talaka yangu kila siku. Sasa ni mapepo kwa kwenda mbele. Tafanya mipango mbinguni niweke turudhai. Iwe ile ni mlepo. Lakini mbwendu na uke yete tuka. Kani dada yangu wengine bingi ndani. Na kuhusisha ndio weka bia dogo dogo mapepe na jimama la kukata na shoka. Kuna ngwa. Hata na mimi leo. Wewe basi wewe yebo yebo. Lepasi. Naona. Unaona? Mbele mtunzi ni Musa Banz, usambazaji wa Lanchi Store, best in town. Jipatia na kaa kupakata ndo tungi kaka wewe. Jinamizi ni filamu iliyojaa hofu na yenye kisa cha kweli kilichotokea Rufiji mwishoni mwa miaka ya 90. Sio unachonipa. Nimemkuta na homa. Ndege hutua kwenye mtu ya upendao. Sasa hii dawa inashusha homa haraka sana. Uambie kwamba hii shamba iliyokuwa bondeni. Hata siku moja hujawahi kuniambia kama unazijua dawa. Uliotungwa na mtunzi mahiri. Wajua unanitia wasiwasi. Wa hapa nchini, Sultan Tamba. Mtitu, usio na wasiwasi mwanangu. Mimi ninafanya hivi nina nia njema sana. Mimi sikuelewi kabisa. Baba alikufa. Ganga, uliyoyasema yote ni ya kweli kabisa. Usikose kupata nakala yako kwa wasambazaji wako Wananchi Stores. Kihangwa. Hebu na majini wa jani una. Ngofa za giza. Tamaa ya kumiliki penzi zetu la Desmond. Na kuwa Lolinda anakurumbukia katika kihangwe. Kihangwe, nguvu za giza. Anajikuta matatani. Chochote nitakachosema huwa unafuata. Anahitaji msaada. Kihangwe, nguvu za giza. Ni yule yule bingwa wa sinema za kutisha, Musa Banz, anakuletea Kihangwe. Kihangwe, nguvu za giza, akishirikiana na White Elephant Brother. Usikose kuangalia Kihangwe. Kihangwe, nguvu za giza. Ya wimbi la kutisha shumileta namba moja. Sasa shumileta namba mbili. Max anapelekwa katika mji wa majini. Ana sisi wangu, baba na mama. Jitihada za mganga Ndere zinaleta utata mkubwa. Tutasaidiaje mganga Ndere? Naona mambo haya ukajaribu kwenye kilinge kingine, mimi siwezi. Shumileta namba mbili. Monte anajikuta katika wakati mgumu. Nimechanganyikiwa, sio serifeni. Ni furaha iliyoje katika mji wa majini. Shumileta namba mbili anaolewa na mwanadamu. Mtunzi ni Ali Makumbea atakayejaribu kulifuatilia zaidi.